kura kuna jira ya unyamora ikipi ya na murutuwa kira KCP hithi vitari dhidho wako heo mwana. Matiri odota gaja janene ya weo merelie dukaine la ikipi ya neweo merelie la ikipi ya janene ya gatudia la ikipi ya ne gatudia la ikipi ya na hoyo nene ya mohoro radio nishio dhene kameme kayuka muige korea idhi mishi ya kiano kiro gamire decibel V1 over V2 voltage amplitude na jitaguo Moses Kanyira.